السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Halifa mtukufu ayyadahullahu ta'ala bin Aziz anasema kwamba majuzi nimeshawahi kueleza katika hutuba fulani kwamba mwaka huu katika jumuiya ni mwaka wa uchaguzi wa viongozi wa jumuiya, na sehemu kadhaa tayari uchaguzi umeshafanyika katika nchi mbalimbali. Uchaguzi umefanyika na vile vile katika jumuiya za nchi hizi uchaguzi umeshafanyika na viongozi wameshaanza kutekeleza majukumu yao. Na sehemu kadhaa maamiri na maraisi na viongozi wengine wamechaguliwa mara ya kwanza, lakini katika jumuiya chungu mzima viongozi wa zamani wamechaguliwa tena. Viongozi wa jumuiya waliochaguliwa mara ya kwanza, ikiwa upande mmoja wanatakiwa wamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mungu aliwachagua kwa ajili ya kuhudumia jumuiya, pamoja na hii wanatakiwa kwa unyenyekevu, kwa kuinama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waombe msaada kutoka kwake kwamba Mungu awajalie uwezo wa kutimiza haki ya amana waliopewa. Vile vile viongozi waliochaguliwa mara ya tena mwaka huu, wao pia ikiwa upande mmoja wanatakiwa wamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mungu aliwapatia nafasi tena ya kuhudumia jumuiya, vile vile pamoja na hii wanatakiwa wafanye dua hii kwa unyenyekevu kwamba Mungu kwa uwezo wao wote awajalie waweze kutimiza haki ya amana hizi walizozipewa. Vile vile makosa yaliyofanyika katika huduma yao zamani na kasoro iliyopatikana kwayo hawakuweza kutimiza haki ya amana waliopewa. Mungu asitiri aibu zao, kisha kwa kuwajalia fadhila zake na nafasi waliopewa tena kwa ajili ya miaka mitatu ya kuhudumia jumuiya, na amana waliopewa tena wao wasifanye makosa katika huduma hii, na
na kasoro isipatikane katika kutimiza haki ya amana hizi na waweze kutimiza haki ya amana vizuri. Huzur anasema inatakiwa ikumbukwe kwamba huduma ya jumuiya si huduma ya kawaida, na haitakiwi ifikiriwe kwamba huduma hii ni ya kawaida. Kila mmoja wetu awe mwenye madaraka katika jumuiya au ni mwanajumuiya wa kawaida, kila mmoja wetu ameahidi kwamba atatanguliza dini juu ya dunia. Na wakati mtu anatoa huduma ya dini au anasema kwamba atatoa huduma fulani au anapewa jukumu fulani katika jumuiya, katika hali hii anapewa jukumu zaidi kuliko wengine, kwamba yeye atimize ahadi yake na akumbuke kwamba ahadi hii alifanya na Mwenyezi Mungu, na Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani tukufu kwamba ahadi zilizofanywa naye, zile ahadi zitimizwe. Basi kumbukeni daima dawamu Mungu amesema waziwazi kwamba amana mulizozipewa na amana mulizopokea ni ahadi zenu, basi mutimize ahadi zenu na amana zenu kisawasawa. Sehemu moja ndani ya Qur'ani tukufu kuhusu wale wanaosema kweli na wanaofuata ucha Mungu ameeleza sifa yao hivi kwamba walmufuna biahdihim iza ahadu, yani wanapoahidi wanatimiza ahadi yao. Basi hii tofauti inatakiwa na sifa hii inatakiwa iwe ya wale wanaopewa jukumu la kutoa huduma katika jumuiya, kwamba wao kwa kufuata ukweli na kwa kuboresha uchamungu wao watatimiza majukumu yao, watatekeleza majukumu yao. Ikiwa katika ukweli wao kasoro inapatikana au upungufu unapatikana, ikiwa hali ya uchamungu wao si mfano kwa ajili ya wanajumuiya wa kawaida, basi yeye ahadi yake, uongozi wake na hawazingatii kutimiza haki ya amana zao, basi maamiri na maraisi wa jumuiya mbalimbali wanatakiwa kwanza walete mfano wao mbele ya majlisi ya amila yao, kisha mbele ya wanajumuiya wa kawaida pia. Makatibu wa malezi wamepewa jukumu la malezi, na kazi hii ya malezi inaweza kufanyika vizuri wakati watakapoleta mifano mizuri kwa ajili ya wengine. Yule ambaye anawasihi wengine anafanya kazi ya malezi, kwanza analazimika kufuata nasaha hizi. Makatibu wa malezi pia waonyeshe mifano yao mizuri mbele ya wanajumuiya wa kawaida, kwa sababu hawa wamepewa jukumu la malezi ya jumuiya. Nimeshawahi kueleza mara chungu mzima kwamba ikiwa idara ya malezi inaanza kufanya kazi vizuri, katika hali hii kazi ya idara mbalimbali itafanyika yenyewe. Kadiri hali ya malezi ya wanajumuiya ikiboreka, kazi ya idara zingine itarahisika. Kazi ya secretary ya muriama itarahisika. Katibu wa mahubiri pia kazi yake itarahisika. Kazi ya kadhaa pia itarahisika. Vile vile kazi ya idara zingine pia itarahisika katika hali hii.
Hazur anasema kwamba katika kikao cha majlisi ya amela kinachofanyika sehemu mbalimbali, na sema kwamba kazi ya malezi kwanza muanze kutoka katika nyumba yenu, na katika nyumba hizi si nyumba ya katibu wa malezi tu, bali ni nyumba ya kila member wa majlisi ya amela. Majlisi ya amela ni kwanza kabisa ihakikishe kwamba inafanya kazi ya malezi yake amiri wa jumuiya, mwenyekiti wa jumuiya na katibu wa malezi. Kwanza kabisa hawa wote wanatakiwa wafuate mpango wanaoandaa na wachunguze amela yao kwamba je, majlisi ya amela yao inafuata mpango ule au la. Amri za Mwenyezi Mungu na lengo la kuumbwa kwa wanadamu, je, member wa majlisi ya amla wanatimiza amri hii au la? Ikiwa hawafanyi hivi, basi katika hali hii ucha Mungu haupatikani. Miongoni mwa haki za Mwenyezi Mungu, haki kubwa ni haki ya ibada, na kwa ajili yake wanaume wamepewa amri kwamba wasimamishe swala, na kusimamisha sala ni katika hali ya kusali swala kwa jamaa. Basi maamiri, maraisi na viongozi mbalimbali wa jumuiya kwa kulinda swala zao wafanye juhudi ya kuswali swala kwa jamaa. Ikiwa wanafanya hivi, ikiwa pande moja misikiti yetu itaimarika na center za swala zitaimarika, vile vile pamoja na hii watapata fadhila za Mwenyezi Mungu pia, na kwa mfano wao mwema wataweza kufanya malezi ya wanajumuiya pia, na watakuwa warithi wa fadhila za Mwenyezi Mungu, na kazi zao pia zitarahisika, na hawatakuwa watu wa kusema maneno tu. Basi wale wanaofanya kazi, wanatoa huduma, kwanza wachunguze hali yao kwamba kiasi gani kauli yao na mali yao inafanana. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu, ya ayyuhallazina amanu lima takuluna ma la taf'alun, yani enyi mlioamini, kwa nini mnasema ambayo hamfanyi? Sayyidina alayhi salatu wasalam anasema aya hii inaeleza waziwazi kwamba duniani watu walipatikana wa aina hii ambao walikuwa nasema, lakini walikuwa hawapatikani, na watu wa aina hii wanapatikana na wataendelea kupatikana siku za usoni. Amesema muniitikie vizuri na mkumbuke vizuri kauli yangu kwamba ikiwa mtu hasemi kwa moyo wake wote na yeye hathibitishi kauli yake kwa amali zake, basi kauli yake haileti athari. Kisha amesema kumbukeni kwamba maneno tupu na mazungumzo hayaleti athari mpaka mtu afuate anayosema, na maneno hayaleti thamani yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa mtu anasema maneno bila kuwa na amali, basi maneno hayana thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Sayyidina alayhi salatu wasalam, sawa na amri hii ya Mwenyezi Mungu, alieleza waziwazi kwamba kauli yetu na amali yetu inatakiwa ifanane na ikhtilafu isipatikane. Kwa kuzingatia jambo hili, wanatakiwa wachunguzi hali yao kwanza kabisa viongozi wetu. Mahali ambapo wanajumuiya wanaishi kwa mbali na kule hakuna msikiti, kule wanajumuiya wanatakiwa swali swala kwa jamaa katika majumbani kwao, na jambo hili si ngumu. Wapo wanajumuiya wengi ambao wanafanya hivi. Wao hawakupewa jukumu lolote katika jumuiya, wao si viongozi, wao si member wa majlisi ya amila, lakini wao kwa kuwakusanya wanajumuiya wanaoishi karibu na nyumba zao wanaswali swala kwa jamaa. Basi ikiwa mtu anajua umuhimu, basi kazi yote inaweza kufanyika, na kila mwenye madaraka anatakiwa awe na ajue umuhimu wa
kusali swala kwa jamaa, pengine hawataweza kutimiza haki ya amana walizozipewa. Ndiyo maana katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu ametukumbusha kuhusu hii mara kwa mara. Kwa hiyo viongozi wa jumuiya wanatakiwa wazingatie jambo hili, kwamba Mwenyezi Mungu ameeleza sifa ya waaminio haswa ni kwamba waaminio wanazingatia ahadi zao na amana zao, na wanachunguza amana zao na ahadi zao. Wanakuwa waangalifu kuhusu hii kwamba amana tulizozipewa na ahadi tuliyofanya ya kutoa huduma, je, sisi tunatimiza amana hizi au kuna kasoro katika kutimiza amana hizi? Kwa sababu jambo hili si jambo la kawaida. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani tukufu hii pia kwamba innal ahda kana mas'ula, yani kuhusu kila ahadi tutaulizwa. Ibada ni jambo la msingi na vile vile ni lengo la kuumbwa kwa binadamu, na lazima tutatimiza haki yake. Na viongozi wa jumuiya hawatakiwi wawe wavivu katika kutekeleza haki hii. Hata wanajumuiya wengine pia hawatakiwi wawe wavivu katika hii. Pamoja na hii kuna mambo mengine pia, kwa hiyo viongozi wa jumuiya wanatakiwa wawe waangalifu kuhusu mambo haya. Mambo haya ni kutimiza haki za watu, na vile vile ni kuhusu uhusiano baina ya wanajumuiya na viongozi wa jumuiya. Vile vile mambo haya yanahusika na ahadi za viongozi wa jumuiya. Kiongozi yeyote au mwenye madaraka yeyote hapewi huduma kwa kuwa na nia hii kwamba yeye ni ofisa juu ya wengine, bali katika Islam anayepewa jukumu hali yake ni tofauti kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza hali hii hivi kwamba kiongozi wa taifa ni mtumishi wa taifa. Basi mwenye madaraka au kiongozi wa jumuiya kutimiza haki ya amana yake ni hivi kwamba awe mtumishi wa kaumu, na hali hii inaweza kupatikana wakati mtu atakuwa na nia ya kujitolea na atakuwa mnyenyekevu na atakuwa katika mstari wa kwanza katika subira. Baadhi wakati viongozi wanalazimika kusikia maneno makali kutoka kwa wengine. Ikiwa wanalazimika kusikia, basi wanatakiwa wasikie kwa makini na kwa subra. Wenye madaraka wanaweza kuchunguza hali yao wenyewe kwamba je, hali yao kuhusu hii ikoje, na kiasi gani wanaweza kuonyesha subra katika hali hii, na kiasi gani wao wanao unyenyekevu ndani yao. Baadhi wakati napata taarifa ya viongozi wa jumuiya ambao hawana subra hata kidogo. Ikiwa mwanajumuiya mwingine anazungumza naye kwa maneno makali, mwenye madaraka au kiongozi pia anaanza kutumia maneno makali. Ikiwa mtu wa kawaida anatumia maneno makali, kwa sababu ya tabia yake hii, yeye hapati athari yote, isipokuwa watu watasema kwamba yeye ni mwenye hulka mbaya. Lakini wakati kiongozi wa jumuiya anaposema maneno makali mbele ya wanajumuiya wengine, katika hali hii heshima ya mwenye madaraka au kiongozi inaathirika, na pamoja na hii wanajumuiya pia wanapata athari mbaya kwa sababu ya tabia yake hii. Kiwango cha jumuiya kinachotakiwa kipatikane na kiwango ambacho Sayyidina alayhi salatu wasalam alitutaka kipatikane ndani yetu. Ikiwa katika kiwango hiki hata mfano moja ukipatikana, inaleta fedheha kwa ajili ya jumuiya, na mifano yake inapatikana baadhi
wakati na hata misikitini pia watu wanaanza kugombana. Kwa sababu ya hii mambo haya yanaleta athari mbaya juu ya vijana na watoto wetu. Mwenyezi Mungu anatutaka nini na wale wanaojitolea kweli kweli hali yao Mungu ameelezaje kuhusu hii? Mungu amesema sehemu moja, wa yusiruna ala anfusihim, yani waaminio wa kweli ni wale ambao wanaotanguliza ndugu wa dini zao juu ya nafsi zao. Na mfano wake uliwekwa na Mansar kwa ajili ya waliohamia kule Madina, na huu ni mfano kwa ajili yetu. Kutanguliza juu ya nafsi ni jambo la mbali sana na ni kitu kikubwa. Baadhi wakati mtu ambaye ni haki yake haitimizwi vizuri, viongozi wa jumuiya wanaletwa masala mbalimbali ya wanajumuiya, mambo mbalimbali ya wanajumuiya. Baadhi wakati taarifa inatumwa ili ripoti itumwe makao makuu, lakini taarifa inatumwa bila kufanya utafiti vizuri, na katika hali hii ripoti inapelekwa makao makuu. Au baadhi wakati mambo yanacheleweshwa kiasi hiki kwamba ikiwa mtu alileta ombi lake kwa ajili ya kutimiza mahitaji yake fulani, na kwa sababu ya kuto kumsaidia kwa wakati yule mtu alileta ombi anapata hasara au anapata udhia kwa sababu ya hii. Viongozi vingine wanasema wao wana shughuli chungu mzima, kwa sababu ya hii hawakuweza kuleta taarifa kwa wakati, na wengine hata hawana udhuri wowote, lakini wao hawajali kuhusu jukumu lao. Lakini ikiwa jambo lile linawahusu wao au ni kuhusu jamaa yao, katika hali hii malengo yao yanakuwa na tofauti. Basi shauku ya kujitolea na kutimiza haki ya amana ni hii, kwamba kwa makini sana watu wasaidiwe. Ikiwa mtu anakuwa na nia ya kujitolea, na wakati mtu anapoona shida ya watu wengine kama ni shida yake, katika hali hii wanajumuiya pia imani yao ya kujitolea itaimarika zaidi, na badala ya kunyima haki za wengine watakuwa na nia ya kutoa haki za wengine. Sisi tunaeleza mbele ya wengine kwamba amani itapatikana duniani wakati badala ya kunyang'anya haki tuwe na nia ya kuwapatia watu wengine haki yao. Lakini ikiwa sisi wenyewe hatuna sifa hii, hatuna hali hii, katika hali hii tunafanya kazi ambayo Mungu hapendi. Kisha sifa ingine ambayo inatakiwa ipatikane ndani ya viongozi, sifa hii ni unyenyekevu. Mwenyezi Mungu ameeleza sifa ya Ibadur Rahman kwamba yamshuna alal arzi hauna, yani wao wanatembea ardhini kwa unyenyekevu. Basi mfano wake pia unatakiwa upatikane ndani ya viongozi wetu. Kadiri mtu amepewa cheo kubwa, sawa na cheo chake, anatakiwa aonyeshe unyenyekevu wakati wa kukutana na watu, na huu ni ukubwa wake. Watu wanashuhudia na wanahisi pia hali yao hii, kwamba viongozi wanawatendea namna gani. Baadhi wakati watu wananiandikia pia kwamba kiongozi fulani wa jumuiya alikuwa akinitendea hivi, lakini leo nimefurahi sana kwamba yule kiongozi alinisalimia. Hata pamoja na hii aliuliza hali yangu pia, na alikutana nami kwa tabasamu. Kwa kuona hali yake hii mimi nimefurahi, na kwa sababu ya hii ukubwa wa yule kiongozi ulijulikana. Basi wengi wa wanajumuiya ni wa aina hii, kwamba
kwa sababu ya upole na mapenzi ya viongozi wa jumuiya wanakuwa tayari kwa ajili ya kujitolea. Ikiwa kiongozi kwa sababu ya uongozi wake anakuwa na kibri au anakuwa na fahari, basi yeye anatakiwa akumbuke kitu hiki kinampeleka mbali na Mwenyezi Mungu. Na wakati mtu anapokuwa mbali na Mwenyezi Mungu, katika hali hii baraka haipatikani katika kazi yake. Na ikumbuke kwamba kazi ya dini ni kwa ajili ya kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu haswa, na wakati ridhaa ya Mwenyezi Mungu haikupatikana, basi mtu wa aina hii badala ya kuleta faida kwa ajili ya jumuiya analeta hasara kwa ajili ya jumuiya. Basi viongozi wa jumuiya wanatakiwa waendelee kuchunguza hali yao kuhusiana na hii, kwamba je, unyenyekevu unapatikana ndani yao au la. Ikiwa unapatikana, ni kiasi gani unapatikana. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alisema, kadiri mtu anaonyesha unyenyekevu wake sawa na hali yake, Mungu anampatia heshima. Basi kila kiongozi mwenye madaraka anatakiwa akumbuke kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu alimpatia nafasi ya kuihudumia jumuiya, hii ni ihsani ya Mwenyezi Mungu juu yake. Na alama ya shukrani ya ihsani hii inaonekana katika hali ya kupatikana unyenyekevu ndani yake. Ikiwa unyenyekevu zaidi haupatikani ndani yake, basi katika hali hii yeye hashukuru ihsani ya Mwenyezi Mungu. Baadhi wakati inaonekana kwamba watu wengine wanapokutana katika hali ya kawaida wanaonyesha unyenyekevu wao wa hali ya juu na wanakutana na watu kwa njia nzuri, lakini wakati ikhtilafu inapatikana kati yake na kati ya mtu ambaye anafanya kazi chini yake, basi katika hali hii mara anaanza kuonyesha kama yeye ni ofisa na ni mkubwa kuliko yeye. Na katika hali hii kibri yake inaonekana. Basi unyenyekevu si huu kwamba madamu mtu anaendelea kufuata amri zake zote na hakufanya ihtilafu naye, basi yeye aendelee kuonyesha unyenyekevu wake. Huu ni unyenyekevu wa kuonyesha wengine. Uhakika unajulikana wakati ihtilafu inapatikana kati yake na kati ya mfuasi wake au mtu ambaye ni chini yake. Katika hali hii, kwa kuzingatia uadilifu, mwenye madaraka anatakiwa azingatie kuhusu rai yake. Katika hali hii subra yake pia itajulikana. Hali hii itakapopatikana, basi huu ndio ni unyenyekevu haswa. Mwenye madaraka katika jumuiya anatakiwa azingatie amri hii ya Mwenyezi Mungu kila wakati, wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil arzi maraha. Yani usipate hasira wala usitembee ardhini kwa kibri. Nimesema kuhusu ikhtilafu inayopatikana katika rai. Kuhusu hii nieleze hapa kwamba sheria bila shaka inamruhusu amiri wa jumuiya kwamba baadhi wakati dhidi ya rai na ushauri wa majlisi amila anatanguliza rai yake na anakataa rai na ushauri wa majlisi amila, lakini inatakiwa ifanywe juhudi daima dawamu kwamba ushauri wa wengine uheshimiwe na uamuzi ufanywe sawa na ushauri wa wote. Baadhi wakati maamiri wanaanza kutimia haki yao hii kupita kiasi. Haki hii inatakiwa itumiwe wakati
maalum wakati amiri anapoona kwamba katika ushauri wake ni faida ya jumuiya na analazimika kuwafahamisha memba wa majlisi amla pia kuhusu ushauri wake, na ushauri unatakiwa, uamuzi unatakiwa uchukuliwe kwa kuzingatia faida ya jumuiya. Na kwa ajili ya hii inatakiwa dua ifanywe, na kwa kupitia dua msaada wa Mwenyezi Mungu uombe, na maamiri wasitegemee akili yao tu. Na ikumbuke kwamba marais hawana haki, hata kama ni rais wa kitaifa, yeye pia hana haki kwamba yeye atoe uamuzi wake dhidi ya majlisi amila. Kwa ajili ya kuelewa madaraka yao, kila kiongozi anatakiwa asome sheria iliyowekwa na jumuiya. Ikiwa kila mmoja anaanza kufanya sawa na sheria iliyowekwa na jumuiya, katika hali hii mambo madogo madogo yanayopatikana ndani ya viongozi wa jumuiya au ndani ya jumuiya, mambo haya hayatapatikana. Kisha sifa ingine ya viongozi wa jumuiya ni hii kwamba wao watendee vizuri watu wanaofanya kazi chini yao. Kazi nyingi za jumuiya inafanywa kwa kujitolea. Wanajumuiya wanatoa wakati wao kwa ajili ya kazi ya jumuiya, wanatoa wakati kwa sababu ya hii kwamba wanataka ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Wanatoa wakati kwa sababu ya hii kwamba wanapenda jumuiya na wamejenga uhusiano mzuri na jumuiya. Basi viongozi wa jumuiya pia wanatakiwa waheshimu mawazo ya watu wanafanya kazi chini yao, na wanatakiwa watendee vizuri. Na hii ndiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha pamoja na hulka hii njema, manaibu na watu wanaofanya kazi chini yao wanatakiwa jaribu kuwafundisha kazi, ili kwa ajili ya kuendesha kazi ya jumuiya vizuri, wanaojitolea waendelee kupatikana katika jumuiya. Mwenyezi Mungu bila shaka anaendesha kazi ya jumuiya, hakuna shaka ndani yake. Lakini ikiwa maofisa viongozi wa jumuiya ambao wanao uzoefu wa kazi wanatayarisha watu wengine kwa ajili ya kazi ile, basi katika hali hii watapata thawabu ya kazi hii. Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, mimi au mahalifa waliotangulia tulikuwa na wasiwasi kwamba kazi ya jumuiya itafanyika namna gani. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyofanya na Sayyidina Alayhi Salatu Wassalam. Mungu ataendelea kutupatia watu ambao wataendelea kujitolea. Halifa watatu rahimahullahu taala, katika wakati wake kiongozi fulani alikuwa akidhani kwamba kwa sababu ya hekima yake na kwa sababu ya juhudi yake nidhamu ya mali inaendelea vizuri. Halifa wa tatu alipopata taarifa hii, alimpatia mtu jukumu ile ambaye alikuwa hajui kazi ya fedha hata kidogo. Lakini kwa sababu hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu na jinsi Mungu anamtendea Halifatul Masihi, kwa hiyo yule ofisa ambaye alikuwa hajui kazi ile, baraka ilipatikana kiasi hiki katika kazi ile kwamba zamani baraka ile ilikuwa haikupatikana. Basi Mwenyezi Mungu anawapatia nafasi viongozi wa jumuiya wenye madaraka wa jumuiya. Mwenyezi Mungu anawapatia nafasi wale waliotoa wafu maisha yao kwamba kwa kutoa huduma ya jumuiya na ya dini wawe warithi wa fadhila za Mwenyezi Mungu. Pengine Mungu mwenyewe anafanya kazi hii ni ahadi yake. Kwa hivyo mtu yote asipate wazo hili kwamba uzoefu wangu au elimu yangu inaendesha kazi za jumuiya, au uzoefu wangu au elimu yangu inaweza kuendesha kazi za jumuiya. Fadhila za Mwenyezi Mungu inaendesha kazi za jumuiya,
sisi tuna makosa na kasoro chungu mzima ya aina hii, kwamba ikiwa makosa haya yanapatikana katika kazi ya dunia, baraka haiwezi kupatikana, kwa sababu katika hali matokeo mazuri hayawezi kupatikana. Lakini Mungu anasitiri aibu zetu, na kwa kuwapitia malaika anatusaidia. Kwa mfano, kuna kazi ya mahubiri. Katika mahubiri katika nchi hizi za Ulaya, Mwenyezi Mungu ametayarisha vijana ambao walizaliwa katika nchi hizi, ambao walipata elimu ya dini wenyewe, kisha hawa vijana wanazima midomo ya wapinzani na wanawajibu katika njia ambayo kwa kuona hali yao ya elimu mtu anashangaa. Kisha kuna vijana wengi ambao kwa sababu ya majibu ya hawa vijana, wapinzani hawawezi kusimama mbele yao, bali wanakimbia. Basi viongozi waliopata nafasi ya kutoa huduma ya dini wajue kwamba hii ni fadhila za Mwenyezi Mungu, badala ya kuona kwamba hii ni sababu ya elimu yao na uzoefu wao. Kisha sifa ingine ambayo inatakiwa patikane ndani ya viongozi ni bashasha na kuwakutana na watu kwa tabasamu. Mwenyezi Mungu anasema wakulu linnasi husna, yani muwatendee watu kwa hulka njema na kwa tabasamu. Hii pia ni sifa ambayo inatakiwa ipatikane ndani ya viongozi wa jumuiya. Wale watu wanafanya chini yao na wanafanya kazi pamoja nao, yani ni wenzao. Pamoja na hawa wote wanapozungumza nao na vile vile wanapozungumza na watu wengine, wanatakiwa wawe waangalifu kuhusu hii, kwamba wazungumze kwa hulka njema. Baadhi wakati tunalazimika kutumia ukali kwa sababu ya nidhamu ya jumuiya, lakini hali hii inapatikana wakati mtu anapopita kiasi fulani, mtu anapoelemishwa kwa upole na kwa mapenzi, na wanajumuiya wanapojua kwamba viongozi ni wenye kutaka heri kwa ajili yao. Katika hali wapo wanajumuiya wengi ambao wanaelewa haraka na wanakuwa tayari kuwasaidia viongozi wa jumuiya na vile vile jumuiya, kwa sababu hawa wamejenga uhusiano mzuri na jumuiya. Lakini sharti kubwa ni hii, kwamba watu wawe na wazo hili, au watu wahisi kwamba viongozi wetu ni wenye huruma kwa ajili yetu, au wanataka huruma kwa ajili yetu. Muzungumze na watu kwa upole. Mtu akifanya makosa, mwanzoni msimkamate yule mtu katika hali hii kwamba yeye asipate nafasi ya kujieleza. Ndio wale ambao wana tabia ya kuleta uharibifu, wanaleta fitina mara kwa mara na wanaleta ufisadi dhidi ya hawa. Baadhi wakati tunalazimika kutumia ukali, lakini kwa ajili ya hii kwanza inatakiwa utafiti ufanywe vizuri, na pamoja na hii ukali huu usitakiwe utumiwe kwa ajili ya maslahi ya nafsi, bali inatakiwa utumiwe kwa ajili ya kurekebisha hali yake. Mtume sallallahu alaihi wa sallam wakati fulani alipomteua kiongozi wa Yemen, wakati wakimteua alimsihi kwamba ulete urahisi kwa ajili ya watu na usambaze mapenzi na furaha na usilete chuki kati ya watu. Basi hii ni nasaha ambayo kati ya viongozi na kati ya wanajumuiya inaleta uzuri na mfano mzuri. Kisha katika hali hii watu wanapata tabia ya kuheshimiana na kuhurumiana.
basi viongozi wamepewa jukumu kubwa sana, hususan maamir, marais na watu wanaohusika na malezi na watu wanaohusika na mambo ya kutoa uamuzi katika jumuiya, kwamba wao watafute njia mbalimbali za kuleta urahisi kwa ajili ya watu, lakini wanatakiwa wazingatie kwamba kwa kufuata mipaka ya Mwenyezi Mungu hali hii ifanywe, isiwe hali sawa na dunia kwamba kwa ajili ya kuleta urahisi kwa ajili ya watu tumsahau Mwenyezi Mungu. Sisi kwa kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu na kwa kuzingatia ridhaa ya Mwenyezi Mungu tutatimiza haki ya watu, na vile vile tutalinda amana zetu na ahadi zetu. Hazuru anasema, kisha kama nilivyosema kwamba kitabu cha sheria inatakiwa kila mwenye madaraka kiongozi asome, na kila kiongozi anatakiwa asome kuhusu majukumu yake, kuhusu idara yake. Kila mmoja anatakiwa ajue mipaka yake. Baadhi wakati viongozi hawajui kuhusu mipaka yao. Idara moja inafanya kazi moja, wakati katika sheria ya jumuiya idara nyingine inatakiwa ifanye kazi ile. Au baadhi wakati tofauti nyembamba au ndogo inapatikana katika idara mbili, kwa sababu ya kutokuangalia vizuri idara mbili inaanza kuingilia mambo ya idara nyingine. Majuzi nilifanya kikao pamoja na majlisi ya amla ya Uingereza. Kule nilihisi kwamba kwa sababu ya kutokuelewa tofauti hii nyembamba, viongozi wanaanza kujadili. Ikiwa hao wote wanasoma sheria iliwekwa katika hali hawezi kupoteza wakati. Kwa mfano, idara ya mahubiri itafanya kazi ya mahubiri, vile vile itawasiliana na watu, na kwa sababu ya kuwasiliana na watu kazi ya mahubiri itapanuka. Vile vile kuna idara ya umure kharjia, na idara ile pia inalazimika kuwasiliana na watu na kutambulisha jumuiya. Lakini idara hizo zote mbili zimepewa duara yake. Moja itafanya kazi kwa ajili ya lengo la mahubiri, na idara nyingine itafanya kazi kwa ajili ya kujenga uhusiano na watu. Lengo haswa ni kutambulisha jumuiya na vile vile kuwaelekeza watu kwenye dini, ili kwa kuleta dunia karibu na Mwenyezi Mungu, dunia yao na akhira yao iboreshwe. Na vile vile kuhusu amani ya dunia pia hawa watu wakumbushwe. Sisi hatutaki kwamba tupate sifa ya dunia. Lengo haswa ni kumridhisha Mwenyezi Mungu na ni kupata ridhaa yake. Ikiwa idara zinasaidiana, matokeo mazuri yatapatikana zaidi. Kisha baadhi wakati inasemwa hii pia kwamba bajeti ya idara haziwekwi vizuri. Kila idara bajeti iliyopitishwa katika shura inatakiwa idara ile ipewe ile bajeti, na katibu wa idara ile anatakiwa awe na ruhusa ya kutumia bajeti ile. Lakini hii ni muhimu kwamba katibu kwanza lazima aeleze mpango wake wa mzima katika majlisi amila, kisha sawa na mpango uliopitishwa na majlisi amila bajeti itumiwe. Kisha katika kila kikao cha majlisi amila kazi yake ichunguzwe. Ikiwa kuna haja kuleta mabadiliko katika mpango ule uliopitishwa, katika hali hii katika majlisi ya amala inatakiwa jambo hili liwekwe. Kisha maamir na marais na makatibu wa jumuiya wamepewa jukumu hili pia, kwamba nasaha zinazotolewa kutoka makao makuu, maagizo yanayotolewa kutoka makao makuu juu ya nasaha hizi hawa wafuate na watii. Kuhusu jumuiya kadhaa napata
mashtaka kwamba maagizo ya makao makuu hayafuatwi kisawasawa. Ikiwa kuhusu agizo fulani katika nchi maalum, katika jumuiya fulani kuna shida sawa na hali ya nchi ya ile, katika hali hii pia kwanza kabisa inatakiwa ruhusa kwanza ichukuliwe kutoka makao makuu, kisha mabadiliko yafanywe katika agizo ile. Na hii ni kazi ya amiri wa nchi au ni rais wa nchi. Lakini hii si sahihi kwamba kwa kutegemea akili agizo lile la makao makuu iwekwe kando na agizo lile lisifuatwe, wala makao makuu pia yasifahamishwe kuhusu hali ile. Amiri yeyote au rais yeyote akifanya hivi na itaonekana kwamba ameasi amri ya makao makuu, na kuhusiana na hii hatua itachukuliwa au inaweza kuchukuliwa. Hazur anasema kuhusu musian pia nataka kusema hii kwamba jambo la kwanza ni kwamba kila musi anatakiwa akumbuke kwamba yeye analazimika kutoa mchango wake bila kukosa, na analazimika kuweka hesabu ya mchango wake, na hili ni jukumu lake. Lakini ofisi ya makao makuu pia ni kazi yake kuweka hesabu, na vile vile makatibu wa musian pia ni jukumu lao kwamba waweke hesabu ya kila musi, na wakati inapotakiwa wakumbushwe basi wa musian wakumbushwe kwamba hali ya mchango wao ikoje. Ni jukumu la jumuiya ya nchi kwamba makatibu wa jumuiya waamshwe, na kila katibu ahakikishe kwamba anawasiliana na kila musi. Baadhi wakati imepatikana hivi kwamba taarifa ilipoombwa kuhusu musi fulani, mtu yule ambaye ni musi, katika taarifa inaelezwa kwamba tangu muda fulani yeye hakutoa mchango wa wasia yake. Inapoulizwa kwamba ikiwa yeye hakutoa mchango namna gani yeye bado anaendelea kuwa musi, baadaye utafiti unapofanywa inajulikana kwamba ilikuwa si kosa la musi, alitoa mchango wake, lakini ofisi haikuweka rekodi yake vizuri. Taarifa ya aina hii inaleta shida au huzuni kwa ajili ya musi, na vile vile athari mbaya ya nidhamu pia inapatikana juu ya watu. Siku hizi kuna nidhamu ya kuweka vizuri hesabu, kuna computer na kuna mitambo mingine pia. Haitakiwi kosa la aina hili lipatikane. Makatibu wa wasia na makatibu wa fedha wa kila nchi wanatakiwa waamshe na wahimizi makatibu wao, na vile vile ni kazi ya maamiri wa nchi kwamba waendelee kuchunguza hali hii mara kwa mara. Hii si kazi ya maamiri tu kwamba wao wakusanye mchango na walete taarifa kuhusu mchango, bali wao wanalazimika kwamba wafanye mpango ili watu wawe na imani juu ya nidhamu, na vile vile watu wawe na uhusiano mzuri kati yao na kati ya nidhamu. Hazur anasema kuhusu wabashiri na walimu pia nataka kusema kwamba sehemu kadhaa kikao cha walimu na wabashiri haikifanyiki kila mwezi. Mbashiri mkuu amepewa jukumu kwamba afanye kikao cha wabashiri kila mwezi, na katika kikao hiki kazi ya malezi na mahubiri ichunguzwe, na ikiwa mbashiri fulani amefanya kazi nzuri basi kuhusu kazi ile pia iangaliwe kwamba namna gani ameweza kufanya kazi ile ili wengine pia wapate faida. Vile makatibu ambao wanatoa agizo au wanapewa agizo kutoka makao makuu kuhusu hii pia wabashiri walete taarifa yao. Wabashiri wachunguze kwamba je, katika kila jumuiya kiasi gani kazi imefanyika sawa na maagizo ya makao makuu, na mahali ambapo makatibu hawafanyi kazi vizuri, hususan katika kazi ya malezi na mahubiri na kazi ya utoaji wa mchango, kule wabashiri na walimu wakumbushe wale makatibu. Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wote wa jumuiya kwamba jukumu walilolipewa kwa ajili ya miaka 3 wao katika jukumu hili
waweze kufanya kazi hii kwa kutumia uwezo wao wote, na kwa kutoka katika kila kauli na amali yao wawe mfano kwa ajili ya jumuiya. Hazuru anasema baada ya swala nitaswalisha jeneza moja ambayo ni ghaibu, ni ya bi Sayyida Tahra Siddiqa sahiba. Alikuwa mke wa Sahibzada Mirza Munir Ahmad sahib. Tarehe 13 ya Julai 2016 jioni saa 12 alifariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. alikuwa binti wa Nawab Abdullah Khan sahib na Nawab Amatul Hafiz Begum sahiba. Ada Nawab Muhammad Ali Khan sahib alikuwa babu yake na alikuwa mjukuu wa Sayyidina Alayhi salatu wasalam. Alikuwa mkwe wa Hazrat Mirza Bashir Ahmad sahib. Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu alikuwa Musia. Alipata umri wa miaka 95. Alipata masomo yake ya msingi kule Qadian mpaka matric. Hazrat Amajan alimfanya kuwa kama ni binti yake na alimpenda sana na alimwangalia sana. Katika Jehlam Sahibzada Mirza Munir Ahmad sahib alipokuwa akiishi, aliishi pamoja naye. Mirza Munir Ahmad sahib alikuwa na kiwanda chake ambayo miezi kadhaa iliyopita ilichomwa. Bi marehemu aliwahi kuwa sadr lajna kule, na 1974 wakati ufisadi ulipoletwa dhidi ya jumuiya, wanajumuiya wengi walijumuika katika kiwanda cha Sahibzada Mirza Munir Ahmad sahib. Kwa hiyo bi marehemu wakati ule aliwapatia karamu wageni wote. Binti yake moja ni mke wa Mirza Anas sahib ambaye ni mtoto wa halifa watatu, na mtoto wake moja Mirza Nasir Ahmad sahib aliwahi kuwa amir jamaat wa Jehlam, na alikuwa amir jamaat wa kule mpaka kiwanda kilipochomwa. Mirza Safir Ahmad sahib ni mtoto wake ambaye ni mkwe wa halifa wanne. Marehemu alikuwa mwenye tabia nzuri na mwenye hulka njema. Alikuwa akiswali swala ya tahajjud na alikuwa akisali swala kwa shauku sana, na alikuwa akijenga uhusiano mzuri na halifa. Alikuwa akishiriki katika michango yote na alikuwa na sifa moja ya kuwapatia karamu wageni. Alikuwa na ghara ya nidhamu ya jumuiya na ya jumuiya. Mtu akisema neno lolote dhidi ya nidhamu ya jumuiya alikuwa hasikii, na alikuwa akimzuia asizungumze dhidi ya nidhamu ya jumuiya, dhidi ya uhalifa. Hazrat Amajan alimfanya kuwa binti yake, na Hazrat Amajan alimpatia vifaa vyake wakati alipoolewa. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema, amghofirie, amrehemu, na awajalie watoto wake pia waweze kuendeleza wema yake na wafuate nyayo zake, na hawa waendelee kujenga uhusiano mzuri na uhalifa. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر